Moto ni nini? Moto ni kitu kinachowaka ambacho kipeleka mkono au mguu kinakuunguza. Sisi tunaishi kwa level bwana binadamu. Kuna sekta nyingine ya turuhusiwi kufika, yani labda upendwe kabisa. Mtu mwenye pesa zake akigundua wewe ni masikini kabisa kapuku, hata akikuacha huna utakalofanya, lazima kuna siku atakutendea maumivu, kwa sababu anajua wewe ndio msaada wake. Msaada, yani wewe huwezi kupata msaada bila yeye. Na umeshapoteza nguvu ya maisha yako kumsubiria yeye na kumtumikia yeye. Sasa inafika ile siku atakutendea neno la kikatili ambalo litaukwangua moyo wako, yani misili ya kisu kinachoweka kidonda moyoni kisichopona moja kwa moja. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye uchaguzi wa kila kitu tunachofanya. Asikwambie mtu babu, kuishi na watu kazi. Maisha yanaweza kutupeleka sehemu ambako tusipotaka, lakini wakati mwingine kulingana na maisha yenyewe inabidi tufanye. Yani atatokeane wa mbuzi saa nyingine. Ndio maana yake.